Sasa nimekuwa sio dogo hivi mpaka nimekuita. Sasa sio dogo. Baada ya kwenda kwa babake kaweni. Baba yake kivuruge na yeye alichanganyikiwa. Aelewe anaanzia wapi wala maana yule mkwewe anamjua mwenye akili zake. Ninavyoonyesha mpaka sasa hivi Priscilla hayupo kwake, itakuwa yuko na mwanaume. Hivi Priscilla yeye mambo kweli atakuja kuiacha? Labda ni mwanaume. Au ni uka yake mwenzangu. Mimi nikasema labda Aisha wewe yupo kwake kwa sababu Aisha mwingine mimi nimemjua ambaye rafiki yetu tuko mimi na wewe. Ukiendelea kina Aisha unaotufahamu ya? Kiukweli kabisa. Hajawahi kuja kwetu. Yaani toka siku ya shughuli yake ile. Sijawahi kumpigia simu. Na tulikaa kama siku hizi mbili tukawa tumehama tulipokuwa tunakaa mwanzoni. Kwa hiyo hata nyumbani hapafahamu. Priscilla rafiki yetu atakuwa mambo yake yale ya kitoto kitoto hajayaacha. Sasa kama atakuwa hajaacha mambo yake, unajua natotea aibu. Aibu. Mwanaume wake vipi yake? Huyo mwanamke ni mtu ambaye anaonekana ni mstaarabu. Yaani mpaka mimi unajua najiuliza kwamba Aisha, Priscilla anawezaje kufanya utundu kama huo? Kampata mwanaume watu mtu mzima ana busara zake sana. Ana kila kitu kiangalia nyumba hilo. Mwanaume ana magari, ampe gari gani aendeshe Priscilla. Yaani kwa mazingira jinsi nilivyosoma haraka haraka yule mwanaume hana kitu ambacho anakikosa. Alafu kiangalia ni mtu mzima. Ana mambo mengi. Umeona? Lakini kwa sababu Priscilla tu shoga yetu hajatulia, naona anaenda kutafuta sasa mwingine tena vijana. Vijana anapenda production bado hakumaliza, naona ujana wake vizuri. Hatari sana. Nasikitisha. Yaani mimi yote na wote nikasema, kwa sababu sijapata majibu ya kueleweka. Ngoja niulize shamba. Kama na wewe kwako tena hajawahi kufika. Wala hamuwasiliani. Sasa kwa Aisha gani mwingine hivi? Ili kwanza mimi kwa haraka haraka ninavyojua Aisha badilisha namba. Mara ni kama mimi mpaka nimeenda kwa babake ndo kanipa namba. Ni muda mrefu mama toka ule mimi sijui kuongea naye kabisa. Alafu kiangalia yule ni mke wa mtu afu mume wake mtu mzima. Unaanzaje sasa kwanza kumpigia pigia simu? Kumpa labda kuongea nini kwa mfano? Mimi naomba nikushauri kitu. Nishauri? Unatakiwa uoe. Unasema? Unatakiwa uoe. Unatakiwa nioe. Kwa nini unashauri hivyo? Uoe ili ujue uchungu wa mke. Ili ujue uchungu wa mke? Naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini mimi naye tuko hapa? Mimi kama Saidi najua siwezi kuoa. Kwa nini huwezi kuoa? Kwa nini mimi naye tuko hapa? Ina maana mimi najifunza vitu kutoka kwako. Ina maana kwamba kama mimi ningekuwa nimeoa mwanamke, ningekuwa nimeolea watu. Ina maana mke wangu sasa ingekuwa kama mimi na wewe hapa. Maana yake amefanya makosa. Unafikiri mpaka muda wote tumekaa hapa mimi na wewe kwenye hili tukio, kuna vitu vingapi umejifunza? Au kuna jambo gani umejifunza? Maanake hata wewe uko hapa kimakosa. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi kuja hapa kwa ajili ya upendo nimefanya makosa, si ndio? Ndio umefanya makosa. Amenizimia simu. Ile mchezo mimi nasikia. Unajua mimi kanipigia simu. Tena anapiga simu huku analia. Na anasema halipo yeye hapajui. Hivi inawezekanaje Dar es Salaam mtu ulipo usipajui? Uliendaje mpaka yeye anakuambia ni mama sipajui nilipo? Inawezekana kweli? Bila inawezekana. Maruina, mimi naona yeye kuishi na mtoto huyo. Yaani huwezi kukaa na mtoto. Mtoto ananiharibia Maruina. Huwezi kukaa na mtoto wewe. Sijui hata mnaishi wewe na mwanao. Unajua una matatizo baba yeye. Sasa amekuja amesema akakwambia ipo kwangu. Sasa anakuja kwangu hiyo vipi? Mbona hapa hayupo jamani? Zote watu walioingia kwenye ndoa kwa pupa huwa wanajutia ndoa zao. Na watu wazima usema kwamba
kamwe kama mapenzi au ndoa ingekuwa tangulia mitihani watu wamekisigeo. Yaani mitihani ianze afu watu ndio tungekuja kuoa. Haki ya Mungu mabacha tungekuwa ni wengi sana. Mitihani huja baada ya kuingia kwenye ndoa. Ndio maana wachache wanaofurahia ndoa zao na wengi ambao wanalia juu ya ndoa zao. Mapenzi ni sana sana umeme wa roho. Sisi unawaka lakini ghafla unazima. Kwa mapenzi ya hivyo. Bado nishauri nioe. Mimi siwezi kuoa. Nitaishi hivyo. Viko vingi vya kujifunza. Wewe tulipo hapo kwenye hili tukio mimi na wewe unajifunza nini? Una cha kujifunza. Afu leo unanishauri nioe. Mimi kama Saidi siwezi kuoa. Wewe niolee mwanamke, niolee mtu mwingine. Eh? Na usije kumuona mwanamke anatembea njiani huko ajaolewa ukamcheka. Au kaja kumuona mwanaume yuko njiani huko anatembea ni mwanamke mimi hapa. Ukamcheka. Kuna sababu za mtu anafanya asiolewe na zipo sababu ambazo zinafanya mtu asioe. Katika maisha sisi binadamu, maisha ya kila siku tunaishi kwa kujifunza. Kwa sababu tunapitia mapito mengi. Binadamu leo hii tunajua jambo baya na zuri. Kwa ina maana mimi kama ningekuwa nimeoa mke wangu, leo hii ningemwolea mtu. Hivi unajua uchungu wake ni nini? Unajua uchungu wa mke? Leo hii mimi sina macho, sio kipofu. Japokuwa hata kipofu huweza kumtambua mke mzuri na mke bora kwake. Ila hawezi kumjua kwa sura yake. Huwezi kunishauri ndoa, mimi siwezi kuoa. Mimi ni mama yake na nitabaki kuwa mama yake. Wana kumwambia mambo yangu baba sio baba unamjengea mazingira mabovu mtoto. Unjui tu? Sikiza Marina. Mimi sikuja kupata ushauri wala sitaki kushauriwa kuhusu mtoto wangu. Unielewa? Mimi ninachotaka tumtafute mtoto tumpate. Kwa maana hiyo sasa wewe mtafute kivyako na mimi namtafuta kivyangu. Hapo mpata. Wacha. Kesho nakutoa kwa nambozura na mwanao sasa hivi. Kama tamaji unakunywa na kushukuru.